Odinga. Baba karibu, karibu. Haya. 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 Luanda hoy. Luanda hoy. Vihiga hoy. Vijana hoy. Wamama hoy. Vijana mko gangari. Mko. Hello. Vijana mna furaha. Mna furaha. Leo tulikwenda huko pande wa Yala kuzika marehemu Profesa Magoha. Nikamwambia ndugu yangu, Rwanda ni kapa kona kona hapa tu. Hatuwezi kupita bila kuingia nyumbani na kusema jambo. Nataka kutoa shukrani kwenu ni watu wa nyumbani vile mlipiga kura kwa fujo kwangu. Kura yenu ilinyesha kama mvua, sivyo? Sivyo? Kwa hiyo mimi natoa shukrani kubwa sana sana sana. Ile mshale mlirusha ilipiga swara huko, silipiga swara? Wale wengine mnawajua? Halo? Halo? Wale wengine wanajua wakakimbia swara yetu, wakanyakua? Tunanyakua? Tunanyakua? Lakini mimi nimekuja kuambia nyinyi msikufe moyo. Walichukua ng'ombe yetu ati wanakimbia naye. Tufanye nini? Tufanye nini? Tuende turudishe ng'ombe yetu? Turudishe? Ndipo nasema tuende tukarudishe ng'ombe yetu. Nione mkono hapa. Sisi tunajua yale yote ambayo yanafanyika. Najua nyinyi hapa mko na shida mingi zaidi. Gharama imepanda, sivyo? Walisema watateremsha bei ya unga, imerudi chini. Walisema bei ya mafuta itarudi chini, imerudi chini. Eh? Si kila kitu imeenda juu juu, sivyo? Kwa hiyo sisi naambia nyinyi kwamba hawa jamaa walikuwa wanafanya porojo peke yake, walikuwa hawana nia ya kujenga uchumi wetu. Ushuru imeongeza kwa kila kitu, kila kitu. Hawa jamaa wanadai ushuru hapa na pale, sivyo? Hata karo ya shule imepanda, ama sivyo? Sivyo? Walikuwa wanasema tu Uhuru ndio analeta shida. Uhuru si ameenda nyumbani? Si Uhuru ameenda nyumbani? Umeona afueni? Kwa hivyo sisi tunaambia nyinyi kwamba ukombozi inakuja. Nataka nyinyi mkae gangari. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione mkono hapa? Sisi tuko pamoja na nyinyi. Tuko pale na Eugene Wamalwa. Tuko pale na James Orengo. Bwana Wandae yuko hapa. Jezi la Azimio. Azimio. Nikisema Azimio inawezekana. Azimio. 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 Kuna wale wengine wabunge wengine ambao wanapelekwa kama kwa mnada. Wanapelekwa kama mnada. Kama ng'ombe inapelekwa kwa mnada. Ati wanasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo State House. Hakuna maendeleo State House. Wale ambao wanaenda kule wanaenda kwa sababu ya tumbo yao. Unaona vizuri? Tumesema kama wameshikwa na umalaya ya kisiasa waende. Tuende. Tuende. Tumesema afadhali tubaki wachache ambao wako na msimamo kuliko tukua na kikundi ambao ni waoga wote na watu wa tumbo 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 tumbo. Mnakubaliana na hiyo? Mbunge ambaye ameenda aende, aende kabisa. Sio? Sisi tuko na wananchi. Nataka kusimama na nyinyi ili tuhakikisha kwamba haki yenu imepatikana.
Sisi tulisema maskini watapata 6,000. Sisi nilisema nguruwe sita. Tulisema nguruwe sita. Sivyo? Na elimu vile vile tulisema watu watasoma bure, sio? Hiyo tulikuwa tunajua mpango pale pesa itatoka. Hawa jamaa walikuwa hawana mpango yoyote. Walikuwa wanadanganya watu tu ati hasla. Hasla, hasla, hasla. Hasa imeenda wapi sasa? Hasa si upumbavu hiyo? Si upumbavu? Kwa mimi nauliza nyinyi, mko tayari? Mko tayari tena? Ngapi tayari nione mkono hapa tena? Wacha sasa nimpatie ndugu yangu rais wa nne wa Jamhuri wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ongea na nyinyi. Asante sana ndugu yangu Luanda oye.